Yeah. What do you know about Tuma? Tuma ni kazi ya Chema na vijana yake. Kama ingekuwa na support wasanii, sasa hivi tungekuwa tumeona wasanii wengi. Kama CID, nini imeua CID paka ameamua kusupport Hillside FC. Tukar they're not supporting their own. Unapata msanii kama Kiundila asupportiwi paka msanii anakuwa na stress, unaona? Kiundila za penye size yako mnajua ako stress kwamba ana release ngoma kali, banga. But hiyo cheese ya Turkana hii glow yenu hii. They are not appreciating. Yes, ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to Turkana Finest Online TV. Wananiita MC Jose, King of Interviews, manze. Tunaua manze katikati wa mji wa Lodu wa manze. Na leo manze niko na jina mimi la mtaa ama naitwa Zedi Wine. Jana fulani hivi amazing sana, anasema kwamba eh, ndo mbea wa pekee ambaye anapatikana kaunti Turkana. Na leo manze niko naye hapa ndani ya Turkana Finest Online TV. Nataka tupige naye story 1, 2, 3, maana kumekuwa na mambo mengi sana. Wanasema kwamba award yako ilikuwa ni award ya uongo. Nikapigiwa simu. Kaniwe Jose manze. Mbona jamaa wako kwa kidogo nikaa na fake vitu. Yes. Award yako ilikuwa real ama wewe wish ningekuwa najua interview yuko ningekuletea hiyo award uione. Unaona boys, najua kuna msemi najua na attack. Like kuna msee hii Turkana aizi ku attack in person. Anatumia wasanii, anatumia bloggers wake ku attack. Like kwa sababu yeye anapiga kazi kwa miaka mingi hajaipata award ya national. Mimi nili receive a national award, that is People's Choice Award. They can confirm kwenye mtandao wa YouTube na kwa social media ya People's Choice. Waone kwa Instagram ya People's Choice. Waone pale kwa online media of the year. Nani alichukua? Ilitoka all the way from Nairobi, bro. Mativi ngapi ziko Nairobi, bro? Mingi sana. Ngapi ziko Thika, ziko na nini? Ngapi ziko Kenya? Mpaka Kitale. Ikatoka huko ikuja place najiita a marginalized community. That is the Turkana. Kanamkemer. Plantea. Ikakuja mpaka huko, but shida yao ni kwamba they don't always appreciate. Juu wananiogopa. Naona wananiogopa sana, ndio maana wakasema award ni fake. But definitely kama ni fake, sitafuta yako basi ambaye ni fake. Okay, sawa. Asante sana. Noma sana. Let's talk about our female ladies. Wasanii wetu wa kike. Labda kidogo unaweza tuambia progress ya kwao kwa music iko namna gani? Female ladies wako poa, shida tu ni shida ni kwamba wanaweka tamaa mingi na kutakataka mabwana saa zote kwa muziki. Mtu ana lose focus, ana lose focus ya muziki. Anaenda kutafuta machali, unaona? So okay, so far they wanajaribu wanangangana. But shida ni kwamba wanaanza ku lose focus, wanaweka mapenzi ndani. Napata mtu anaanza kupenda producer. Definitely producer atakufanyia ile kitu na akuache. Anaanza kupenda msanii mwenzako mpiga naye collab. There's a lady ambaye alienda viral kwamba amerotetia kwa maboys, unaona? Shida ni kwamba ni of 14 years au vizuri. Alafu mimi nataka tu ku advise kwamba kama wewe ni female lady kutukana, weka muziki yako mbele, weka management yako mbele. Fanya kazi ikiwa ni professionalism. Kama ni muziki, fanya ikiwa muziki. But sasa unapata kwamba anaanza kupenda producer, anaanza kupenda msanii mwenzake. Na unajua hii Turkana, mimi I have a testimony of many artists. Ukipigwa mimba kurudi kwa music ni ngumu. Ngumu. How many ladies wamepigwa mimba za Turkana na hawako kwa game? How many? Kana nembe wako wengi sana. Kwa gospel, kwa nini hizi kuja? Wakikuja wanakuja na comeback nyingine ya kuchizi. Ya upumbavu. Noma sana. Labda kidogo pale kwa mademu. Kuna demu yote ama pia mdenge yote ambaye ungependa labda kumpea maua yako? Siwezi patia na maua kwa mtu ambaye sioni nyota yake king'aa. Lakini juzi tumemwona mtu kama Kundila amefanya collab na msanii mkubwa Kenya. Okay, Kundila anafanya poa na mimi nimependa Kundila. Ni msanii ambaye ako respectful, ananiheshimu. Alafu pia ni msanii ambaye nimeona anaheshimu pia wenzake. Yeah. The moment unaweza kuniheshimu mimi ambaye ni sound ya Turkana music, definitely utapotanga vizuri. So unataka sisi wote tukuheshimu? Kwamba mimi ndio nimelea watu Turkana. Simunipatie ni mniheshie heshima zangu. Ama muende nazo. Nilipende heshima zangu ama ufanye nini? Endeni nazo. Unaona? Kiundila ako poa. Kiundila nilipenda yeye kwa sababu ni msee ambaye anajituma, anajaribu, anatafuta kitu. But sasa ni kwamba Turkana they're not supporting their own. Unapata msanii kama Kiundila asupportiwi paka msee anakuwa na stress. Unaona? Kiundila za penye size yako mnajua ako stress kwamba ana release ngoma kali, banga. But hiyo cheese ya Turkana hii glow yenu hii. They are not appreciating. Wasa wangapi Turkana wameangana lakini ni wasaidiwi, like wapati push mzuri. County government anapotika imenyamasa isaidii wasanii. Unaona vitu kama hivyo. So unapata kwamba wasanii wanateseka sana. That's why me always say, mimi nataka sana nisingine niwaambie tu nani governor wetu afungue macho, jio kwamba kuna wasanii wanahangaika. Hatutaki kuona msanii hapa nje ati yako mad. Ati msanii huko nje ako na stress, amekufa kwa sababu ya depression. How many artists ambao you ana data? How many artists ambao ni legend size Turkana? Wanahangaika size wako hapo Soweto, California. Msanii ni
legend lakini hana gari, anapiga mguu. That's what nikakwambia, county government inapotikana na ministry yake zote zikiweka sana sana tourism. Exactly, zikiweka sauti zote kwa wasanii Turkana, tutaenda mbali. But kama wataweka ile upumbavu ya ku advise na vijana wadogo wadogo wanajifanya wanajua muziki ya Turkana, sio wanajifanya wanajua nini nini, hataenda mbali. Utapata na podcast na serikali yake ina focus kwa infrastructure development of town, wanasahau kwamba kuna art. Na unajua pesa mingi zimetengewa arts. Unaona? Na sports mekona tumetengewa. Unapata footballer anahangaika huko na rewa. Nini? Na rewa na hiyo nitoje na nini na kwa mekui. There are many players wako huko lakini Turkana County hawezi waona. What's the meaning of that? Hiyo ni kwamba serikali yetu imekuwa advised ambao waone future. Okay, sawa. Asante sana manzi. Award yake Balozi the Icon. Ulikashifu sana. Mimi siku ikashifu, award ilikuwa fiti, award ilikuwa poa. Ni ile tunajua wasanii wale wa kawaida ndio walikuwa na DM yangu. Wanasema oh Said Wine na Balozi amefake award, sijui Said Wine, sijui oh. But mimi nilikuwa na Balozi tukakaa chini, tukastrategize vile kutakuwa na jamaa kawini. Ni tamaa, unajua wivu wasanii Turkana. But alifanya hiyo award ilikuwa ni real. Ilikuwa real. But unajua ni tamaa alafu na wivu na kumuonea mwingine vivu. Alafu unajua kijana vinyali alitoka kwa gospel. So unajua gospel ilikuwa na pesa. Kijana akaamua kuingia Said na kijana sasa anang'aa. Sasa unapata kwamba aking'aa hivyo, majamaa wanaanza kunini? Wanaanza kuwa na tamaa, oh Balozi anakula pesa mingi sana kuwashinda. But Balozi anajaribu, anang'ang'ana at least. Na award yake ilikuwa fiti. Okay, sawa. Sasa so far anafanya vizuri, na big up to Balozi, anafanya kazi poa. Yeah. What do you know about Tuma? Tuma ni tukimalizia. Tuma ni kazi ya chairman na vijana yake. Chairman. Sijui chairman, nasikianga tu kuna chairman. Tuma si association ambayo ina support wasanii. Juu kama ingekuwa na support wasanii, sasa hivi tungekuwa tumeona wasanii wengi. Kama CID, mimi mewa CID paka ameamua kusupport Hillside FC. Ameamua kukimbilia chakula. Juu hakuna kitu Tuma inafanya. Unaona? Tuma kama ingekuwa ina support wasanii, CID angekuwa anahangaika kwa football. Angekuwa sasa hivi at least ana hand pesa yake mingi, hata support football, support ikiwa ni passion. CID huoni kama ni brand ambassador vitu kama hivyo. Ni biashara kuko kazi. Contract kisha atakuja angaike street. Kama ingekuwa ni kazi angekuwa. Unajua ni ile. Mimi nakwambia Tuma ingekuwa ni association ina support wasanii. Kwa sababu inajiita ati Tuma Turkana Music Association. Kuna time Tuma ilikuwa na hit. Kuna time ilikuwa paka ina nini inaunda awards. Na ilikuwa inafanya vizuri. Basi sasa wakaweka sasa ile. Serikali ikikuita, "Hey, mimi ndio mimi chairman," anapatiwa sababu yake kama nyamaza. Unaona? Oh nini nini. Unaona? How many events mekwa Turkana? Jana location events zilikuwa. Juzi nyingine ilikuanga. Ingine ilikuwa Turkana West. Umeona wakipeleka wasanii kwa gari hapo wanaenda? Ama sio ni ile locals hawa ni tojao ngraia. Hawa machizi wanapelekwa kule Isodo. Na unapata kwamba unapata hizo kwa sababu wanaweka hivyo sababu ndio wanaenda in the name of traditional. Yeah, in the name of traditional. Alafu kata modern ziko lakini machifu sasa wanakula hiyo do kupitia pesa ya wasanii. Kuna list. List iko. Wanakula pesa ya wasanii mingi lakini Tuma inanyamaza ikiwa huko. Okay, sawa. Asante sana manze. Next time manze tutakuja tena tupige story. This is Turkana Finest Online TV and every time manze unaniita MC Jose, hakisha kwamba una subscribe, una like, una share manze. My guy. Yes, my G. Next time, eh? Aina shida manze, lakini ambia wasee wafanye kazi mzuri, wangangane, wafanye poa, ndio tufike level poa. Safi. Na kama unataka hii tawo iwe kubwa, na tunataka tuambie pia serikali yetu ya Isaac na Potikani pia, yaacha tawo ikae hivi na kae hivi na kaa mbaya. Yeye ni msee mkubwa, yeye ni msee mwenye kinguruma. Zila kitu nakuwa fiti. Nataka akuja ajenge kila mtu. No, at least fanya tawo ikae tawo. Tawo tofauti ya tawo ya kanamu na hapa tawo ni gani? Tofauti, kuna tofauti. Hakuna tofauti mse. Sahi kanamu tukieka market, tukieka ni, tukieka bank. Tawa inapotea. Tutakuwa na tutakuwa proud nayo. Tawa hakuna, imenyamasa. Okay, sawa. Manze guys, manze, mimi nashukuru sana manze for you guys, manze following us. Hakisha kwamba una subscribe, una like, una share. Manze follow me kwa Facebook, MC Jose. Pale Instagram, Twitter, at the same time, ama ukipenda X. Napatikana pale, mambo inakuwa fresh tena sana. This is Turkana Finest Online TV, MC Jose. Thank you guys.